Hatuna si serikali waheshimu wa kamba. Mambo ya kupeana kilo tatu ukambani hatutaki. Tunahitaji mabawa na tuweze kuletewa miradi ambayo inapea watu resilience, watu waweze kujisimamia. Na hiyo ndio sauti zetu kama wakamba na kama walipa kodi. Ama nyinyi hamlipi kodi? Nimepitia hapa nikaona barabara bado zinahitaji lami. Tunahitaji maendeleo sawa kama sehemu zingine zote. Juu tunalipa ushuru kama Wakenya mahali wamefika. Kwa hivyo naondia kuna kurudi nyuma. Na wenye wanasema wataremsha bei ya vitu ndio wadanganye wakamba, tunawaambia sahau. Hatutakubali. Ama nyinyi utakubali?